great union. Katika juhudi za kukabiliana na mzozo wa rasilimali ambao umezidisha wizi wa ng'ombe katika baadhi ya maeneo ya bonde la Kerio, serikali kupitia mamlaka ya maendeleo ya Kerio Valley KVDA imetenga shilingi milioni 150 kwa miradi ya maji katika kaunti ya Baringo. Miradi hiyo inajengwa kwenye mipaka yenye utulivu ambayo imegeuzwa kuwa viwanja vya vita vya ujambazi ili kufanya kazi kama kanda za kuzuia na vile vile kutoa maji kwa matumizi ya nyumbani na hata kwa mifugo. KVDA imezindua visima na vya maji vyenye mipaka ya kwenye mipaka ya Baringo ya kaskazini na maeneo ya Tiati ambayo yanadaiwa kubadilisha wanyama katika vita dhidi ya ujambazi vinavyofanywa na jamii za wenyeji. This project will also address issue of insecurity because the animals need not to roam from one place to another, which has created a border conflicts. So when we provide such a bowl, it can provide water for the entire location, and the people need not to move for kilometers in search of water, which has brought a conflict within the nearing community. Imetengeswa kwa upande wetu ya Baringo North, na ingine imetengeswa na watu ya KVDA inaitwa Seretion. Unajua kutoka hapa mpaka Tiati ni karibu 15 kilometers, na hapa ndio buffer zone hapa mbele hapa. So wale wajamii ambao labda wamefurushwa pande ile ingine sasa wanapata maji hapa, na wale wengine wa Bokot pande ile wanapata maji ile. Sasa saa hii kwa sababu ya hii maji hatutakuwa tunaenda na wasiwasi kutafuta maji, tutakuwa free kwa hapa, kwa sababu hapa hata kama insecurity ni mbaya haitakuwa kubwa sana kama vile tulikuwa tunaenda this 80 distance kutaramka huko chini karibu na Kinyach tukitafuta maji Mombasa. Hii area ikimprove kwa education, kwa sababu wakipata maji education itakuja juu kwa mashule. Mkurugenzi mkuu wa shamba la maji katika kaunti ya Laikipia anakadiria hasara baada ya mamilioni ya pesa ya majangili kuvamia shamba na kuiba mifugo 250 yenye thamani ya shilingi milioni 22 mapema mwezi huu. Ivan Tomlinson alivamiwa shambani humo na majangili wapatao 60 hivi waliokuwa wamejihami kwa silaha hatari mwendo wa alfajiri na kuweza kuwashinda nguvu walinzi wa shamba kumradhi na kufaulu kuiba mifugo 256. Kufikia sasa ni mifugo 70.